tunataka serikali ya vitendo ama ya vitendawili? Mnataka serikali ya vitendo ama ya vitendawili? Sasa kwa hii watu wote ambao wanatafuta kiti ya rais, mnajua iko yule alikuwa prime minister, iko yule alikuwa vice president, iko mwingine alikuwa deputy prime minister, si mnajua? Sio wageni, ni watu tunawajua. Ama namna gani? Amewahi kupata nafasi ya uongozi Kenya, si ndio? Sasa mimi niwaulize. Si mimi na Uhuru ndio tumepanga hii barabara mpaka imejengwa? Hata hii ya kutoka hapa mpaka Nyamosi si ndio tumepanga? Si ile ya kutoka Kijauri mpaka kule Nyasiongo si mimi ndio nimepanga? Si ya Mosobeti kwenda Kebeliko si mimi ndio nimepanga? Si ile ya kutoka Gekano kwenda Mabuko si hiyo tumepanga? Si nilikuja hata kuanzisha mwenyewe ya kutoka Kemera kwenda Keumbu? Si stima ndio hii imefika watu 1100? Si technical training college tumejenga hii ni hapa Nyamira? Sasa niwaulize, hawa watu wengine mimi nashindana na wao, wapi kazi yao ya hapa Nyamira? Wapi kazi yao ya hapa Nyamira? Ala, ama namna gani? Hii uongozi si urembo? Ama namna gani? Si ni kazi? Si kila mtu akuje na ile kazi amefanya? Sasa kama hayati yako tu ni tizi, tiala la kitendawili, ria, sasa wewe utachaguliwa namna gani? Na hawa wananchi wanataka kazi kwa mtu ya kufanya kazi. Tumekubaliana? Mungu chonjo. Kura ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mutapiga kura ya guesswork ama mutapiga kura mahali unajua kazi itafanyika? Hapa wapi kura ya hasla nione? Wapi kura ya hasla? Wapi kura ya hasla nione? Nikisema harambe tunasema UDA. Harambe! Harambe! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA!